Kolbe, Barba Yaki. Si ni kweli? Hivyo ile ningetarajia na naomba wale ambao Lilian, Afani, Sadi. Tuko na mambo na pepe njia yetu mbaya. Haleluya, kwa sababu na kila jambo juu ya maisha yako. Na haya yote natendeka tu iwapo kwa sababu na kila jambo juu ya maisha yako. Na haya yote natendeka tu iwapo haya above all nations. Haleluya. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya wewe. Ndio maana kwa wote sisi wote ni wanafunzi. Kama tuna wazazi, wazazi wenyewe ni mikono, tunge mheshimu. Ile vile wanafunzi wote ni sana ni mheshimu wa kwa mikono. Asante sana. Chukua. Hiyo. Basi, Mungu Who are these people? Hata saa same you maagizo yake Kristo. Na tunapata hiki haya maandiko tunatoa katika Deuteronomy 28 na kuacha njia zao mbaya. The Bible says Mungu aliye juu mbinguni atatusikia. Na pasipo wema wake Mwenyezi Mungu unajua kwamba hatutaweza. Ambia jirani yako basi kusika katika wema wako watetendo wafunike na damu yako ili kila wakati waweze kutembea kwa chini ya ulinzi wako na jina lako litumikiwe kwa Kristo Bwana. Kila ambacho inahitajika ni kufuata sheria zake, follow instructions, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. If you fully need too much, obey. If you fully obey the Lord your God and ni muhimu tutilie maanani mambo ya masomo. Na tuliweka sponsorship ya watoto 150. Kituo hiki tumejenga kwa pesa milioni 45. Hiyo phase 1 ambayo ni ground floor na first floor. Second floor tunaenda kuongeza ambayo tunaenda kumalizia na roofing ambayo itagharimu takriban milioni 30. Tumefanya pia mpangilio na kumobilize serikali kuona vile tutaweza kujenga hostel. Tayari nimehakikishiwa tutapata milioni 12 kujenga hostel moja hapa. Lakini pia tumeomba wananchi wa hapa na wale viongozi ambao wana uwezo wahakikishe nyumba za watu wafanyakazi wa hapa imejengwa karibu hapa. Hostels nyingi imejengwa karibu, ndio wanafunzi wa kutoka nje wanaweza kuishi hapo, na wale hata wa karibu wenye wanatoka labda Changara wanaweza kuishi hapo. Mimi kwa kuanzisha hizi taasisi ambayo tumeanzisha, na kila ward itakuwa na taasisi moja kubwa kama hii, nimeanzisha nikiwa na lengo moja, kuhakikisha kuwa watoto wetu wanasoma na tuwe pia kama wale wa Kenya wengine, si ndio? Na tushindane na wengine huko juu. Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002. Down the line sijaweza kupata msaada wowote. Nimeweza kulilia watu waweze kunisupport niweze kurudi niendeleshe masomo yangu. Nilikuwa na tamania sana niwe daktari, lakini sikuweza. Wazazi wangu hawakuweza kuwa na karo ya kuweza kunilipia. Lakini siku ya leo ninataka kumshukuru sana Mungu, na siku ya leo pia nataka kumshukuru
mheshimiwa wetu MP wetu wa Teso North bwana Oku Kaunya, kwa sababu ameweza kuona mimi kama mwanamke ama mimi kama msichana niweze tena kurudi shule. Nilimaliza shule 2011. Lakini kulingana na hali ya familia kidogo, hali ikakuja ikanitatiza. Nimejaribu kuzunguka kutafuta wahifadhi lakini sijawahi fanikiwa hata siku moja. Lakini kwa akili yangu sijai lala. Nimekuwa nikiomba, nikisema Mungu siku moja, ipo siku ambapo kila mtu ametengewa na Mungu. Lakini kwa kupitia MP wetu nashukuru sana. Jambo tu ningependa kuhimiza wanafunzi wenzangu, tutie bidii kabisa. Twende tufanye ni kana kwamba hatutaifanya tena. Kwa sababu kupata nafasi kama hii sana sana kwa medical training, haki kwa hakika si rahisi.